Mbivu na mbichi ya mustakabali wa mageuzi ya katiba inatarajiwa kuanza upya juma hili pale kesi ya rufaa inayopinga uamuzi ulioharamisha mchakato huu itakapoanza hapo kesho. Makundi yanayopinga na yale yanayounga mkono yakitarajiwa kutifuana vumbi mahakamani mbele ya kundi la majaji saba wa rufaa. Katete Njoroge anatuarifu zaidi. Baada ya kusubiri kwa zaidi ya wiki sita sasa, kesi ya rufaa ya BBI itang'oa nanga hapo kesho baada ya rais wa mahakama ya rufaa Jaji Daniel Musinga kubuni jopo la majaji saba kusikiza kesi hiyo. Juma hili ikiwa ya kubaini mbivu na mbichi kwa mustakabali wa mageuzi ya katiba, pale majaji Gatembu Kairu, Fatuma Sichale, Francis Tuiyot, Daniel Musinga, Roslyn Nambuye, Hana Okwengu na Patrick Kiage watakaposikiza hoja. Saba hao watasikiza malalamishi kutoka kwa wale wanaopinga uamuzi wa mahakama kuu kutupilia mbali mchakato huo na kusema kuwa shughuli nzima ilikuwa kinyume cha katiba. Kesi hiyo itasikizwa kwa siku nne. Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga, kamati ya BBI, tume huru ya uchaguzi na mipaka, na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki ndio waliopinga uamuzi huo uliotolewa na majaji Teresia Madheka, George Odunga, Joel Ngugi, Jairus Nga na Chacha Mwita. Rais Kenyatta anayewakilishwa na mawakili watatu wakiongozwa na Waweru Gatonye, Muhammad Nyaoga na Destirio Oyatsi analenga kubatilisha uamuzi uliosema kuwa hana mamlaka ya kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba na kwamba inafaa kuanzishwa na wananchi. Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alianzisha mchakato huo na Rais Kenyatta kupitia kamati kuu ya BBI, wanalenga kujadili swala ambalo mahakama kuu ilikosoa kuhusu kukosa kuwahusisha wananchi katika shughuli nzima kama inavyopaswa kikatiba. Kamati kuu ya BBI itawasilishwa na mawakili James Orengo, Otiende Amolo na Paul Mwangi. Aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai atawasilisha IEBC, ambayo ilitoa sababu 12 za kukata rufaa uamuzi wa mahakama kuu. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki amewajumuisha mawakili George Oraro, Paul Nyamodi, Kamau Karori, Ken Nyaundi na Emmanuel Bita. Wanaharakati wa mashirika ya kijamii wanaopinga mchakato wa BBI wakitaka itupiliwe mbali watawasilishwa na rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi miongoni mwa mawakili wengine. Wanaopigia upatu mchakato huo walikuwa wanapanga kufanyika kwa kura ya maamuzi mwezi Agosti mwaka huu, hali ambayo inaonekana haitowezekana kwa sasa. Macho yote yakisubiria uamuzi wa mahakama ya rufaa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.